tunahitaji kuwa na moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu na kuchukuliana na kusameheana. Na tukiweza kudumisha hayo yanayotufanya tushindwe kuishi kwa pamoja na kuishi kuonesha huo mfano bora wa familia takatifu katika maisha yetu, yanaweza kutoweka. Mtakatifu Paulo anaendelea kutuambia, zaidi ya hayo yote tujivike upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu. Hizi ndizo tunu za familia takatifu. Familia ni mahala pa msingi pa kujenga utu wa mtu kwa ajili ya kanisa na jamii, na hili ndiyo chanzo au chimbuko la uhai na mapendo, uhai unaopaswa kutunzwa tangu kutungwa mimba. Na hili tunalisema mara nyingi, ieleweke vizuri. Kazi ya uumbaji ni ya Mungu, na amependa kuwashirikisha wazazi, na tangu mwanzo kabisa kitoto kinapoanza kutungwa mimba ni binadamu, kinapaswa kuheshimiwa, kinapaswa kutunzwa, kinapaswa kuhurumiwa, kama na sisi wenyewe wazazi wetu walivyofanya kwetu. Si jambo la mtu kujiamulia, napenda au sikapendi. Katika Injili Mathayo tumemsikia akitupa simulizi la familia takatifu kukimbilia Misri, na baadaye wanaenda Galilaya, na matukio yote mawili yanaongozwa na ujumbe wa malaika anaopokea Yosefu katika ndoto kwa unyenyekevu na utii. Tendo hili linatukumbusha kuwa kuzaliwa kwa Kristo mkombozi ni mwanzo wa taifa teule jipya, mfano wa taifa la Israeli. Katika familia, baba na mama ni viongozi wanaotakiwa kushikana mikono ili waishi vyema hapa duniani kwa furaha, amani na upendo, wakijiimarisha katika taabu na mahangaiko, ili mwisho wafikishane mbinguni kama mwili mmoja. Yosefu alitekeleza wajibu wake na akasikia sauti ya malaika, akaipokea kwa unyenyekevu na akatii alichoambiwa, na hivi akaokoa maisha ya mtoto Yesu. Ndipo hapa tunaona baba ana wajibu mkubwa kwa mama na watoto, na hivyo mama kwa baba na kwa watoto. Yesu mzaliwa ni mfano halisi wa watoto ambao, kama anavyosisitiza Baba Mtakatifu aliyekuwepo na kuanzisha mwaka huu wa Jubilei Francisco katika waraka wake na barua yake Christus Vivit, yaani Yesu anaishi, anasema, vijana mwigeni Yesu, mkakue vyema na kukomaa katika maisha kiakili, kiroho na kimwili. Tunapoadhimisha sikukuu hii ya familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu, ikiwa imejazwa na upendo na uchaji wa Mungu, tuiangalie, tujifunze na tukaziishi tunu za hiyo familia, ili tuendeleze familia zetu kiroho na kimwili, na tutibu familia zile zilizojeruhika
kwa kukosa upendo wa kweli na kukosa uchaji wa Mungu. Tuige mfano wa familia takatifu ili tujenge familia bora ambazo zitakuwa paradiso ndogo hapa duniani. Mwenyezi Mungu katika mpango wake wa kumuumba mwanadamu alikuwa na lengo. Lengo lake ametutaka tumjue na tumpende na tumtumikie na mwisho kufike kwake mbinguni. Sote tunamjua Mungu, tunampenda Mungu, na ninyi wanafamilia amependa kuwashirikisha maisha hayo ili ule upendo kwake Mungu uonekane katika maisha yetu ya familia, kwa sababu ni katika kumpenda jirani ndipo tunampenda Mungu. Hatuwezi kumpenda Mungu na tukamchukia jirani. Sasa bahati yetu njema kabisa, jirani mko pamoja pale pale. Tunaanzia pale kwenye familia, na baada ya hapo tunakwenda nje kwenye jumuiya zetu, vigango vyetu na kadhalika. Kumbe tutumie fursa hiyo vizuri ya kuweza kuishi hicho ambacho Mungu kwa kutuumba ni mojawapo ya lengo lake, tumtumikie Mungu, na anatutaka sisi wanafamilia tumtumikie ndani ya familia, kila mmoja kwa mwenzake, na kwa namna hiyo familia iwe ni mahala panapotuandaa tuweze kufika kwake mbinguni, na isije ikawa tunaishi pale na iwe ni sababu ya kushindwa kufika mbinguni. Katika familia tuishi kwa amani na furaha, na mwisho tuufikie uzima wa milele. Lakini katika yote yatupasa kukumbuka kwamba hakuna familia yoyote itakayosimama imara, kufanikiwa na kudumu kama haina upendo wa kweli na Mungu hayuko katikati yake. Tumkaribishe daima awe sehemu ya maisha yetu. Na bahati njema amezaliwa mtoto Yesu Emanueli, Mungu pamoja nasi. Tumkaribishe katika familia zetu. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili katika waraka wake mwingine wa kitume ushirika wa familia, akieleza wajibu wa familia ya Kristo kwa kanisa na ulimwengu, anasisitiza umuhimu wa familia katika malezi ya watoto na ujenzi wa kanisa na taifa, anaposema kwamba familia ni kitalu cha kanisa na jamii kwa ujumla, na ili jamii na kanisa lifanikiwe ni lazima kuwe na msingi mzuri katika familia ambayo ndiyo inaathiri tabia, mwenendo na maisha ya wanajamii. Hivyo basi, familia kama kanisa la nyumbani pia ni shule ya imani, ni shule ya sala, ni shule ya upendo, ni shule ya amani na mshikamano. Familia ni shule ya utakatifu, ni makao ya furaha na kitalu cha uhai. Niwaalike kila mmoja katika sikukuu hii na ambayo inatuhusu sote, tutafakari vyema na tuingie katika uhalisia wa maisha yetu siku za msalini, tuone jinsi ambavyo maisha yetu ya familia yalivyo, na tusiogope kuchukua hatua, hasa katika kuitibu na kuzitibu familia zetu. Tunahitaji, tunaona jinsi ambavyo malezi yanaendelea siku hizi.
Tunaona jinsi ambavyo tabia za vijana wakati mwingine zinateteleka, zinakuwa za ajabu ajabu. Tujiulize, tumeacha wajibu wetu mahali gani?